Welcome back friends, na wote ambao huwa mnafuatilia Dr. Mlelwa Lectures. Naongea nawe ni Dr. Mlelwa ambaye ni founder wa Dr. Mlelwa Lectures, na tunafundisha masomo ya chemistry, biology, physics, mathematics pamoja na geography. Hivyo kutokana na kwamba sasa hivi tayari wanafunzi wameshamaliza kidato cha 4 yani form 4, na tumekuwa tayari tuna wanafunzi ambao wameanza kuomba kusoma masomo ya form 5 yani pre-form 5. Na sasa hivi hata center nyingi bado hazijafungua masomo ya pre-form 5, lakini wao wametaka kuanza mapema. Hivyo tayari baadhi yao wameshaanza kununua vipindi na kuanza kusoma masomo ya pre-form 5. Lakini nikaona sio hao tu, kama kuna mwingine yote unayetaka kusoma masomo ya pre-form 5, tunafundisha online kwa kutumia mtandao huu wa YouTube. Kwa hiyo unalipia mada unazotaka, baada hapo tunakutumia link, na tukisha kutumia link, kama unataka notes utazitoa photocopy au utaprint, na utazipata hizo notes ambazo utazitumia kusoma. Lakini zaidi ya yote nimetengeneza group ambalo litakuwa ni la discussion special kwa wanafunzi wa pre-form 5 peke yao ambao wata enroll kwenye hii program ya manake huu ni mwisho wa 2021, tayari tunaingia 2022. Kwa hiyo itakuwa ni program ya pre-form 5 kwa 2022. Kwa hiyo kuna group special WhatsApp na kuna group special Telegram ambalo litakuwa lina walimu na wanafunzi ambao watakuwepo mle. Kwa kama kutakuwa kuna swali la discussion ambalo kwenye notes zetu hujalielewa, unaweza kalituma mle na tukakusaidia kusolve, au wanafunzi wenzako ambao wamelielewa wakakusaidia kusolve. Hiyo ni kwa sababu nimetaka kutengeneza interface rahisi ya wanafunzi kuweza kusoma online. Kusoma YouTube basi unaenda pia kwenye group la discussion, you are discussing, you are sharing questions ambazo unakuwa nazo na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wote ambao walisoma pre-form 5 kwangu last year. Response yao ni nzuri, na wameniambia kwamba hata walipoenda shule wakajikuta kwamba shuleni walimu wengi wanafundisha wana skip concept. Na niambia kweli kwamba walimu wengi shuleni huwa wana skip concept kwa sababu muda walionao ni mchache. Advance vitu ni vingi sana, advance muda walionao ni mchache. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuluka baadhi ya concept ili tu mambo yaende na wamalize. Lakini sisi kama Dr. Mlelwa Lectures tunatafuta kukupa content ambayo itakufanya perform vizuri mitihani yako. Yaani hatu skip concept ili tumalize concept mapema, bali tuko tayari tukufundishe au tukupe vipindi ambavyo utasoma kwa muda mrefu, lakini concept utakuwa nazo kutosha kiwango ambacho utaweza kujibu maswali yako vizuri. Kwa hiyo nikutakia wakati mwema na nikukaribishe sana. Kama utahitaji contact zetu au utahitaji mzazi wako atahitaji ya confirm na sisi ajue kwamba tuna uhakika kiasi gani, na unaweza kumpa contact zetu moja kwa moja na akawasiliana nasi moja kwa moja. Contact zetu ziko kwenye description, lakini pia ukienda hata kwenye YouTube bana ya channel yetu utazikuta contact zetu. Ukienda kwenye Telegram group yetu utazikuta contact. Kwa hiyo contact zetu zimesambaa na zinajulikana kwa wanafunzi wengi tu mikoa yote ya Tanzania, na tumeshawahi kufundisha wanafunzi kutoka mikoa yote ya Tanzania, iwe ni Zanzibar, iwe ni Arusha, ni Mwanza, ni Shinyanga, ni Singida, ni Songea, ni Njombe, ni Ruvuma, Njombe, Iringa, mikoa yote, Mbeya huko ndio wengi tu. Kwa hiyo hakuna mkoa ambao tujawahi kufundisha watu. Ikiwa tu internet connection ipo, basi unaweza kupata vipindi ukavisoma na ukaelewa vizuri, ukauliza pale ambapo hujaelewa, na hatimaye ikasaidia sana kuongeza performance yako katika masomo yako. Ili uweze kufaulu vizuri advance, unahitaji muda mzuri wa kusoma sana, hasa pre-form 5, kwa sababu nikwambie kweli kwamba advance vitu ni vingi. It's quite different kutoka kwenye level. Wengi wao wanaenda advance, wanafika kule wanajikuta wanakimbia wanaenda chuo. Ukiona clip hii leo na ukapuuza, usisome pre-form 5, au ukapuuza ukasema mimi siwezi nikasoma pre-form 5 online, naenda kusoma center. Mara nyingi kwenye center huwa hawana muda wa kutosha. Unakuta center wanaanza pre-form 5 mwezi wa kwanza, wanamaliza mwezi wa 5, kwa sababu kuna shule za private ambazo form 5 wanaingia mwezi wa 5, unaona.
Sasa ule mwezi wa 5 wanaomaliza kule center, unakuta mwezi wa kwanza hadi wa 5 haujatosha kumaliza topic zote za form 5. Wanakimbiza concept, kuna vitu hawafundishi na vitu kama hivyo. Mimi naongea hivyo vitu kwa sababu nina experience navyo. Hapa Dar es Salaam kuna center nyingi tu, hata nishawahi kutaka kwenda kufanya kazi, ila walivyoona ufundishaji wangu ni wa kunyumbua na kutaka kuexplain each and everything, wakaona hapana, sisi tunataka mtu ambaye anaweza ka summarize, aka shorten concept, tukamaliza mambo, tukalipwa pesa na tukapotea. Sasa I am telling you the reality ambayo naijua. Wewe nenda center, ila nafahamu hakuna center ambayo unaweza kufundishwa kwa ubora na kwa interaction kubwa kama ambao Dr. Mlelwa Lectures tunakufanyia. Kwa hiyo nikutakie tu wakati mwema na nikutakie tu maandalizi mema kama utataka kusoma pre-form 5. Ila usiposoma, ukifika shuleni utakumbuka maneno yangu. Utakumbuka tu wenzako ambao walipuuza kusoma pre-form 5 last year, walipofika shule walikiona cha moto. Lakini wale ambao walisoma iwe ni last year au the year before last year, walipofika shule wakajikuta wana advantage kubwa sana ya kuwa na content nyingi na kujikuta mwalimu hata skip concept bado wao wanakuwa na content ya kutosha kujibu mitihani yao. Kwa hiyo nikutakia wakati mwema na nikukaribishe sana Dr. Mlelwa Lectures for better performance of your NECTA exams. Let's meet in another time. Thank you.